It is here. Ni midahalo inayosubiriwa kwa hamu na ambayo ilikuwa imekumbana na matuti ya vikwazo hivi majuzi. Ila sasa mambo yamelainishwa kufuatia uamuzi wa mahakama wa kutupilia mbali kesi iliyotishia kuyumbisha jahazi hili. Hakimu John Mativo katika uamuzi wake amesema kuwa kesi hiyo iliyowasilishwa na mgombea urais Abduba Dida haina msingi dhabiti na maombi ya mlalamishi huyo hayana mshiko. I find that this petition has no merits and the relief sought are unwarranted. I am not satisfied that the petition has proved his case to the required standard. Consequently, I dismiss this petition with cost to the first respondent. Dida alilalama kuwa mpangilio wa mdahalo wa urais unakandamiza haki zake na pia umebuniwa kwa mapendeleo. I want to start the judgment and then seek instructions from my client, then we decide what to do on whether we should appeal or not. Kufuatia uamuzi wa mahakama, kamati andalizi ya midahalo hiyo ya urais imetangaza kuahirishwa kwa awamu ya kwanza ya midahalo hiyo itakayohusisha wagombea urais kutoka tarehe 10 mwezi huu hadi tarehe 24 mwezi huu wa 7. Hata hivyo, mdahalo wa pili utakaowaleta pamoja wagombea wenzo urais utasalia kuandaliwa tarehe 17 mwezi huu. Mabadiliko haya yanaruhusu mazungumzo zaidi na ya kina kuhusiana na midahalo hiyo kati ya kamati andalizi na makundi ya kampeni ya wagombeaji husika. Haya yanajiri huku mgombeaji urais kwa tiketi ya muungano wa NASA Raila Odinga akibadili msimamo wake na kukubali kushiriki mdahalo huo. Raila kupitia taarifa kwa vyombo vya habari amemrai Rais Uhuru Kenyatta pia kulegeza kamba na kujiunga naye katika mpango huu ili kuuza sera zao kwa Wakenya. Kuwepo kwa wawili hao kunatia nguvu midahalo hiyo, kwani wanasalia kuwa wapinzani wa karibu na wanaopigiwa upatu kutoa kinyang'anyiro hichi cha Agosti 8. Kamati andalizi imeahidi kuandaa mdahalo wa kufana utakaosaidia Wakenya kufanya maamuzi ya busara katika uchaguzi mkuu ujao. Patrick Igunza, Nipashe Weekend.